Mtazamaji, ibada ya kakae marehemu Professor George Magoha, Alex Nyabera Richard Magoha, inaendelea sasa hivi nyumbani kwao katika eneo la Jem katika kaunti ya Siaya. Karibu, hiki ni kituo namba 1 cha TLG ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali mtazamaji, subscribe usipitwe na habari. Na ibada ya wafu inaendelea pale nyumbani kwao marehemu. Professor George Magoha, unafahamu kwamba nduguye alifariki nje ya nchi na sasa aliweza kuwasili ama mwili wake uliweza kuwasili nyumbani kupitia eneo la Kisumu, na sasa hivi atakuwa anakuja kuzikwa pale nyumbani kwao. Na baada ya hapo basi mazishi yake aliyekuwa waziri wa elimu marehemu Professor George Magoha pia yataweza kuandaliwa. Utafahamu kwamba pia nduguye alifariki siku chache ambazo ziliweza kupita, na kabla ya hapo waziri marehemu Professor George Magoha akiendelea katika shughuli pia za kuandaa kupokea mwili wake, naye basi kibahati mbaya tukampoteza na akafariki. Hivyo basi nitaendelea kukupasha zaidi tokea hapa TLG. Tunaombea familia Mola aweze kufariji, na taarifa zaidi zitakuwa zinafuatia. Jina langu wananiita Macha, tafadhali subscribe.